Shukrani zote ni za Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe wote, mwenye kusema ndani ya kitabu chake kitakatifu, natendeni mema ili mfanikiwe. Na akasema, kauli njema na usamihevu ni bora kuliko sadaka inayofuatiliwa na maudhi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye mwenye kujitosha na mpole. Ninashuhudia kuwa hakuna Mola wa haki isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, hana mshirika. Na ninashuhudia kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ewe Mwenyezi Mungu, peleka rehema na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na watu wake, masahaba zake na wale wenye wakufuata kwa wema mpaka siku ya malipo. Amma baad. Uislamu umekuja kwa ujumbe wenye kukusanya maadili yote bora na ya kubigiwa mfano. Miongoni mwa maadili hayo bora ni kutibu nyoyo zilizovunjika na kuwafanyia wema watu, hasa wanyonge, maskini na kadhalika. Maadili hayo ni pamoja na wema na ihsani, ambavyo ni ishara kubwa ya heshima ya nafsi iliyopitishwa katika dini yetu adhimu ya Kiislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtukufu amejiinua na sifa hii nzuri na akaifanya ni moja wapo sifa zake takatifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejiiba jina tukufu la mwenye wa kufanya atakalo na jina la mwenye wa kutibu nyoyo zilizovunjika, maana yake Al-Jabbar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani takatifu, yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye hapana Mungu isipokuwa yeye tu, mfalme mtakatifu, mwenye salama, mtuaji wa amani, mwenye wa kuendesha, mwenye wa mambo yote, mwenye nguvu, anayefanya analolitaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza pia kwamba miongoni mwa sifa zake takatifu ni kuondoa umaskini kwa watu maskini na kuondoa udhaifu na unyonge kutoka kwa wanyonge na kusaidia watu wote wapati manufaa na faida katika dunia hii, pia wabati uongofu ili wafike kwa razi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha kupata ridha yake. Miongoni mwa maana ya jina hili la Al-Jabbar ni kama alivyosema Imam Al-Qurtubi katika tafsiri yake, ni mweni kufanya kwa mweni huzuni na kumba utajiri maskini. Ana mweni kufanya wema na kufarajia watu wenye huzuni na kuwasaidia watu wenye umaskini. Na ilikuwa miongoni mwa maombi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni pamoja na kusema, ewe Mwenyezi Mungu, nisamehe mimi na unirehemu, uniongoze, unifanyie nitakayo niyatakayo na unibi riziki. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyojitukuza kwa waja wake na kuwafanyia wema na kutibu nyoyo zako zao zilizovunjika na kuzitia nzuri nafsi zao, huyu ni mama wa Nabii Musa alayhi salam, alipohuzunika na kuvunjika moyo kwa kukosa mtoto wake mpendwa alipokuwa bado mtoto mchanga. Pale alipovunjika moyo juu ya mtoto wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Jabbar alimrejeshia na akamwahidi kwamba mtoto huyu atarudi kwake tena, kama alivyosema katika Qur'ani takatifu, basi tukamrudisha kwa mama yake ili macho yake yaburudike
wala asihuzunike, na ajue ya kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli. Lakini wengi wa watu hawajui. Na pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alibutolewa kwa nguvu kutoka mji wake mpendwa Makka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimburudisha moyo wake na akamtuliza kwa kumba ahadi kupitia wahi. Alibukua njiani baina ya Makka na Madina, alibusema hakika alikulazimisha kuifuata Qur'an, hapana shaka atakurudisha pahala pa marejeo. Inna alladhi farada alayka al-Qur'ana laradduka ila Ma'ad. Maana yake Ma'ad ni mji wa Makka, ambapo hiyo ni ahadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliyevunjika moyo, aliyetoka kwa nguvu kwamba atarudi tena kwa mji wake mpendwa. Kupitia kwa dalili hizo zote zilizotangulia, inaonekana kwamba tabia ya kuburudisha na kutuliza nyoyo za watu maskini na wanyonge na wenye huzuni ni tabia nzuri miongoni mwa tabia zilizoamrishwa katika dini yetu adhimu ya Kiislamu. Na kwamba maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliburudi kwa mke wake Bi Khadija radhiallahu anha, alipoteremshiwa wahi kwa mara ya kwanza, ni msimamo mwingine unaothibitisha kwamba tabia hii ni tabia muhimu sana. Aliburudi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitetemeka kwa woga, kwa sababu ameona kitu kibya, amepata shida kubwa kubata wahi kwa mara ya kwanza. Alirudi kwa mke wake Bi Khadija radhiallahu anhu akiwa anadhani kwamba amezungukwa na shari, lakini mke wake mtulivu alimbukea kwa maneno mazuri sana, akatuliza moyo wake, akasema hapana, hutapatwa na shari, naaba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mtu kama wewe ambaye anaunganisha undugu na kuyavumilia yote pamoja na kupata yasiyokuwepo, kuwafanyia upole kwa wageni na mwenye kusaidia juu ya matukio ya haki, mtu kama huyu, mtu kama wewe, haiwezekani kubatwa na shari yoyote. Wakati huu huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitulia kidogo. Kwa hiyo Bi Khadija radhiallahu anha amemtuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamba nguvu ya kuvumilia shida hiyo ya kubata wahi kwa mara ya kwanza. Hali hii huyo aliifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na sahaba yake Jabir ibn Abdullah radhiallahu anhu, ambaye alihuzunika sana kwa kukosa babake Abdullah, ambaye alifariki kuwa shahidi katika vita, akimwachia Jabir deni na watoto wengine. Kwa hiyo Jabir ibn Abdullah alikuwa ana huzuni kubwa sana juu ya kukosa babake na kuwa na hamu kubwa sana ya namna ya kuendesha maisha ya baada ya kufariki kwa baba yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikutana naye, akamwona amehuzunika sana, akataka kumtuliza na kumburudisha na kumba subra ya kuvumilia yajayo. Kwa hiyo ametekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia: ewe Jabir, je, nikubashirie yale aliyokutana nayo baba yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Jabir akasema ndio. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea akasema: Mwenyezi Mungu hajazungumza na mtu yeyote isipokuwa baba yako. Na
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapozungumza na mtu anazungumza nyuma ya kizuizi isipokuwa baba yako ambapo amemba uhai na kuzungumza naye bila ya kizuizi na kumwambia ewe mja wangu unataka nini nikupatie baba ya Jabir ibn Abdullah akasema kama alivyosimulia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ewe mula wangu naomba unuridishie tena uhai nibiganie tena kwa njia zako yako kwa mara nyingine nife tena niwe shahidi kwa mara ya pili na ya tatu na kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo ndipo akasema imeshatangulia kauli yangu kwamba hao kweni huu uhai wa duniani hawatarejea tena maana yake kwamba mtu ambaye anafariki harejea tena na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametubigia mfano mwingine mkubwa katika kuwafanyia wema watu wenye huzuni na umaskini pia kuburudisha nyoyo za watu ambao wana shida alipofikiwa na watu maskini waliokuwa wanaishi Madina wakamwambia ewe mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu matajiri waislamu wenzetu matajiri wamesha tu zidi ufadhila na ubora maana wamebata malibu zaidi kuliko sisi wamebata fursa za kubata mema na razi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi kuliko sisi kwamba watu hawa wanasali sawa sawa na sisi wanafunga saumu sawa sawa na sisi lakini wao wanatoa sadaka kutoka mali zao ambapo sisi hatuna mali za kutoa sadaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawatuliza kwa kusema je hamjui kwamba naweza kutoa sadaka bila ya kutoa mali akasema hamjui kwamba katika kila neno la kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sadaka kila neno la takbira ni sadaka kila neno la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake zote ni sadaka kila neno la tahlil ambayo ni la ilaha illa Allah ni sadaka na katika kuamrisha mema na kukataza maovu ni sadaka kwa hiyo tunaona kwamba mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kuwatuliza watu hawa ambao wamekuja wakajaa huzuni na ghadhabu pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sheria yake ya Kiislamu ametuelekeza kwamba sheria hiyo imekuja kwa wema na ihsani kwa watu wote bila ya kumbagua mtu yeyote kwa msingi wa dini, rangi, kabila au kingine chochote. Hasa wale watu wanyonge ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtakatifu amesema katika Qur'ani fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar. Basi yatima usimuone na anayeomba au kuuliza usimkaripie kwa maana ya kuamrisha mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umma wake kwa jumla wawafanyii watu wote wema hasa wanyonge mayatima maskini na kadhalika na anasema mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hivi munadhani munapata ushindi na kuruzukiwa isipokuwa kwa sababu ya wanyonge wenu maana hawa wanyonge na maskini isipokuwa uwepo wao katika jamii yetu na kushirikiana nao na kusaidiana nao sisi tunaruzuku na anasema tena mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mimi na mlezi wa yatima
tutakuwa piponi pamoja, tutakuwa kama hivi. Akaashiria kwa kidole chake cha shahada na cha kati, maana anawapendeza watu kuwalia wa mayatima, ambapo mlezi wa yatima atakuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam piponi. Vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi, mwenye kufanya juhudi kwa ajili ya wajane na maskini ni kama mtu mwenye kubigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au mwenye kusimama usiku na kufunga mchana. Maana katika hadithi hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelezea kwamba mtu ambaye anasaidia mjane na maskini na mayatima ni sawa sawa na yule ambaye anapigania vita na anafanya anatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jihad katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni sawa sawa na yule. Pia ni sawa sawa na mtu ambaye anafunga mchana na anasali usiku na kusimama usiku mzima. Na pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alibuulizwa ni matendo gani mema yaliyo bora zaidi katika dini, akasema ni kuleta furaha kwa ndugu yako Muislamu na kumlibia deni, au kumlibia deni au kumlisha mkate. Maana mambo mazuri zaidi ambayo Muislamu anaweza kumfanyia Muislamu mwingine ni kumsaidia na kumtuliza moyo wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia amesema watu wenye kupendwa zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wale wenye kuwafaa watu. Khairun nasi anfa'uhum linnas. Na matendo yenye kupendwa zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuleta furaha kwa Muislamu. Na khairu al-amali an tudkhila sururan ala qalbi muslim. Na kumundelea tatizo lake wa an tufarija kurbatan anhu, au kumlubia deni, au an tusaddida dayna au taqdiya dayna, au kumundelea njaa au tasudda ramaka. Na ikiwa namtekeleza ndugu yangu hitaji lake, ni jambo nilalopenda zaidi kuliko kukaa itikafu mwezi mzima ndani ya msikiti wangu huu wa Madina. Na maana ya hayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ni kumsaidia Muislamu mwingine na kushirikiana naye na kumtuliza moyo wake ni bora kuliko kufanya itikaf kwa mwezi mzima katika msikiti mtakatifu wa Madina. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba kutuliza nyoyo zilizovunjika, ambayo ni jabrul khawatir, na kuwasaidia wanyonge na maskini, kuwalia wa mayatima, kushirikiana na watu na kukidhi mahitaji yao, ni kutoka katika maadili mema ya dini yetu. Tunatoa shukrani zote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa ulimwengu, na sala na salamu zimwendi mtume wa mwisho ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na watu wake masahaba zake wote. Na tunasema tena kwamba hapana shaka kuwa wema na kutiliza nyoyo zilizovunjika ni miongoni mwa maadili yenye thamani kubwa na yenye kuendeleza jamii yetu na yenye manufaa makubwa sana kwa mtu na jamii. Kwani Uislamu hautambui ubinafsi, bali unatambua undugu, ushirikiano, kusaidiana na kupindana baina ya mtu na mwingine bila ya kujali dini yake, rangi yake au chochote kingine. Kwa kweli dini yetu inatuamrisha kuchunga hisia za watu pamoja na kuwatendea wema na kutiliza nyoyo zao, ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi yake kwamba
mfano wa waumini katika kupendana kwao na kuhurumiana kwao na kuwafanyia kwao upole ni kama mfano wa mwili mmoja. Kwani sehemu moja ya mwili inabuhisi maumivu, basi mwili mzima unahisi maumivu. Na hiyo ndiyo hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mathalu almu'minina fi tawaduhum wa tarahumihim wa ta'atufihim كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. نا بيام تومي محمد صلى الله عليه وسلم من سيما كتيك هديس نينجيني مويني زيادة يا ألي تشبيبا باسي أم بونغوزي يولي أسي نكيتو تشكوبيبا نا مويني زيادة يا ما أندليزي باسي أم أندلي يولي أسي نما أندليزي يوتي تنسيسيتيزا كوامبا wema na kutuliza nyoyo kama unavyokuwa unaweza, kuwa kwa neno jema, kwa dua ya kweli, au kwa nasaha nzuri. Si lazima iwe na mali, iwe kwa kupitia kwa mali. Unaweza kuwasaidia wengine kupitia neno zuri au tabia njema au kusaidiana nao. Mpaka tabasamu ambayo katika dini yetu adhimu ni sadaka, ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema usidharau jema lolote, hata kama ni kukutana na ndugu yako kwa sura ya tabasamu. Kama tunavyosisitiza pia kuwa wema ni wenye athari kubwa katika kuunganisha nyoyo za umma na kuleta umoja, upendo na kuendeleza jamii. Ewe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, uturuzuku matendo mema na nguvu ya hisani.